Asante wananchi mpo. Naomba tafadhali DAP tupeperushe hizo kofia zetu. Tupeperushe. Basi wakati huu namuomba niweze kumpatia mheshimiwa PK ili aweze kukaribisha viongozi huko nyumbani. Haya watu wa kero. Haya tukaanza kusongea pamoja, karibu soda tukamaze kumaliza event na tukaanza kwenda mbele. Ah bado wazoe kero mleme. Mnawala mtaa. Bas divrano najua mimi nawapenda sana. Najua ilikuwa ilikuwa haraka lakini hawa wanawapenda sana. Huyu ndio mnasikianga anaitwa mheshimiwa Kalonzo ambaye alikuwa the vice president wa Kenya na baada atakuwa president wa Kenya president wa Kenya. Na mmeona pia my party leader Waziri Eugene Wamalwa ambaye pia anataka kuwa rais wa Kenya. Sasa hapa mambo yameanza kuchemka. Sasa kuchemka. Mko tayari? Sasa kwa hayo mimi nataka nikaribishe viongozi wangu ili wakaweze kwenda mbele. Asante, mko tayari kumsikia Steven Kalonzo Musyoka? Wacha tulete mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka wasalimu akiwa mgeni wetu wa heshima, tuelekee kule sasa. Asanteni watu wa Mumias, watu wa Kero, watu wa Wanga, wa Kenya wenzangu, mjambo. Melembe. Melembe hadi. Melembe bosi. Mwaseo sema hii. Asanteni. Tumesimama ili tuwasalimie na nyinyi mtuone. Asanteni wana Gorumahia, wapigie makofi. Aende elekeni kwa usalama, asanteni. Basi kwa kifupi tunaelekea kwa sherehe hizi za King Mumias na Bongo. Na ni kama tumechelewa kidogo, ambao alikuwa anatuangalia hapa ni kina Oparanya na wengine ambao wote tumetumwa na Raila Amolo Odinga. Anasema tuwaletee salamu zake. Mnazipokea? Yale mengine yamezungumzwa na ndugu Eugene Wamalwa na viongozi wenzangu Mwangi wa Iria. Mimi kwanza namshukuru na wapongezeni watu wa Mumias East kwa kuchagua huyu kijana. Huyu kijana ameleta msisimuko Kenya nzima. Hakuna mtu ajui mbunge wa Mumias East. Sijui ni kama vile nyele yake inakaa namna hii. Kwa hivyo nyinyi mumefanya jambo la busara kutupatia kiongozi ambaye Kenya nzima inamwangazia. Na yeye ni kuonyesha kwamba kumbe unaweza ukachagua anybody in Kenya anaweza kuwa kiongozi. Sana. Sisi tunasema asante, kaa na msimamo. Angoza vile tumefungua chama ya DAP Kenya, ukae chini ya kiongozi wako Eugene pamoja na mheshimiwa Boka na wale wengine. Azimio tuko imara na tuko tayari kukosoa hawa watu wa Kenya kwanza. Mambo ya mbolea fake. Hii mbolea fake hatutawaachilia. Wangapi wanasema hatutawaachilia mambo ya mbolea fake? Shida yetu wa Kenya usahau sana sisi. Wamerikani one time walikuwa na mkasa scandal ambayo ilikuwa inajulikana kama Watergate scandal. Hiyo Watergate scandal ilimpeleka nyumbani rais alikuwa anaitwa Nixon. Wacheni kuangazia kina Lenturi peke yao. Angalieni serikali yote hii ambayo kila kuchao wanaongeza gharama ya maisha.